Bana, sasa hivi kuna ugomvi huu hapa wa bei. Huyu kaleta vitu kaka bei hii hapa, mwingine kaenda kuwaonyesha watu kabisa bei ndogo, mwingine kaleta bei kubwa tutauzaje. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Kwenye pricing psychology kuna statement inasema kuna watu wako razi kununua kitu kinachouzwa shilingi 1000, yeye anunua shilingi 10,000. Ndio maana unaona kuna watu wanatuuzia maji ya kunywa, sehemu nyingine inauzwa shilingi 500, lakini kuna sehemu nyingine wao wanatuuzia 5000 sisi. Na kuna sehemu wanakuuzia paka hata 8,000, 7,000. Why? Kwa sababu kuna fact ambazo zinaangaliwa ili mteja aspende hela nyingi kwenye bidhaa yako. Regardless, kuna mtu anauza kitu 1000, lakini unauza kwa 10,000 kwa uza kuliko yeye. That's why unaona kuna brand nyingi duniani ambazo zile brandi zinatofautiana kwenye bei. Unaweza kukuta material quality na kila kitu ni moja, lakini huyu bei yake kubwa sana kuliko bei ya huyu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo yanamdistinguish mfanya biashara anauza vitu bei rahisi na anauza vitu bei ghali, na sio swala la quality sometimes, wala sio swala la ni vitu vingine tofauti kabisa. Kwa hiyo what you need to know is you need to learn, unijifunze ni nini cha kufanya ili mteja wangu anunue vitu vyangu kwa bei yangu ninayotaka mimi, regardless kuna mshindani mwingine ambaye anauza vitu bei rahisi. Do you think wao watu wana migahawa ambao wanauza maji ya kunywa shilingi 5,000 wanaogopa hao wenye mgahawa wanauza maji shilingi 1,000? Wala hawashtui. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua kuna vitu ambavyo tumezingatia sisi vinawafanya watu wanaspendi shilingi 5,000 kwenye maji tunayouza sisi. Alafu wanajua kuna behaviors na kuna vitu ambavyo hao wateja wanaonunua vitu shilingi 5,000 wanaangalia, na si tayari vile vitu tunavyo na zile behavior tunayo. Kwa hiyo stop fighting with each other, ni learn ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya watu wakanunua bei yako ile ile. You get it? Stop fighting each other. Now tukinaposema ushindani 2024, hii ni dalili tu. Be ready, kunywa mtori taratibu, nyama ziko chini.